Kigosho Live Band na Martin Janet. Ikatwarafa to Gosha Jofa. Ni omutanya wajumo otuko wajeda inya ginya damu waja. Kiumbia damu waja shamu danya ginya da keta. Nayo juma eno kigoka na gani Dr. Kibarabara mo Gospel Assemblies of Kenya na rorebo ukaona gredi yoni one man gospel sami wagi domo tikoge ni tafara ini ya Kigosho Live Band na Martin Janet Kameme TV Mothegi Warurele.